Bwana sifiwe. Najua sasa mimi niko pande nyingine sijajua sana ni ya SDA. Niko kwa Bwana sifiwe. Bora nikusifu Mungu, si ndio? Kwa majina vile nasemekana ni Kalonzo Kot, GAUCHO, Ghetto President. Leo jana nilialikwa hapa kwa rambi. Na ndio maana nimeambia excellency uliniambia late nikakuja na ile 4000 nilikuwa nayo. Mimi kitu naweza sema His Excellency Kalonzo Musyoka iko pasta amesema hapa na watu wameanza kusema ya kwamba yasaji kulia akaanza kuomba msamaha. Ufai kuomba msamaha. ameniongezea faini yake kwa kunipigia simu late. Sasa next time ananipigia mapema. 1500. Simpigie makofi. So, watu wafai kuomba msamaha kuita Kalonzo the Six. Sisi tunasema ya kwamba yeye na baba Raila Odinga sisi tumewategemea kupeleka hii nchi mbele. Sina maana hiyo. Na mimi nakuomba Kalonzo Musyoka kama kijana mdogo kutoka Islam ya kwamba tunakuomba kama nakupigia magoti vile nakupigia Mwenyezi Mungu msiwachane na Raila Odinga ndio mkomboe hii nchi. Kwa sababu msipokomboa hii nchi vijana wengi wamesapoteza hope. Obza vijana wengi Kenya hii iko kwenyu na Raila Odinga. Sasa mkiwachana itabaki mimi na Babu Wino na huyu senator wa Kitui na wa Kinamwago tutaikomboa na tujui vile tutaikomboa hii wakati ikifika. Ya mwisho nasema hivi. Hii Nairobi iko mambo imeanza kukua. Lakini mimi naamini Sifuna, naamini timu ya Nyonyi. Na naumini ndugu yangu Babu Wino ya kwamba watu wasikue na wasiwasi. Wanyonyi Babu Wino wako kwa nyumba ngapi? Moja. Namna hiyo mimi najua strength ya Babu Wino, najua strength ya timu Wanyonyi. Mimi Babu na Wanyonyi mtaniweka nicheze hapo mimi polepole ya Nairobi County. Kwa sababu iko mtu amemesha na Nairobi County. Uwezi umiza wafanyikazi wa Nairobi kama hujawaweka mali wanafanyia kazi. Uwezi weka na wana Nairobi na PR mingi. Vijana wana kazi. Mimi nakuambia Wanyonyi na Babu Wino, Opza Nairobi iko kwa ya vijana wa Nairobi iko kwenyu. Mtatukomboa ama mtatuacha juu ya milima. Namna hiyo. Namaliza nikisema ya kwamba wangapi wamechukua salamu ya baba Raila Odinga? Wangapi wanasema Raila Odinga na Kalonzo Musyoka watutengeneza serikali na kuja? Mimi niko leo Kalonzo baba kiniambia ni kwako nitakuwa kwako mpaka Mwenyezi Mungu akuje. Asanteni.